umedeliva maji like wa maklam. Vichekesho tunakupatia pia ma pranks is all about love from the Rui family. Ruiz, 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 Ruiz family. Hi guys! What's up everybody? It's your girl Maureen. It's your boy! Hello! Yani bibi nisaidia. Akina mendaka ukikomplain. I know. Mbona unataka nikusemee jina lako? Anyway guys! welcome back to our channel. If you are new here. If you're new here, guys, Niria na nivuta hii. Guys, welcome back to our channel. If you're new here, kindly hit the subscribe button. And if you're a returning subscriber, welcome back, guys, and thank you for always appreciating our content. Hello, nilikuwa nataka kusema video ya leo. Goodbye, guys. This is going down. Know when we link up. Mm-hmm. Yani mimi na Hezron. Alafu tunaongeza kina mbo na ayo achatishe pia kidogo. Baya, like it's just going down. It's a bad day. So guys, yeah? Mm-hmm. Before we tell you anything, hebu kwanza tuwakumbushe about Axe Adventures. Oh my God, Agas is approaching, yeah? Karibu inafika. Anze. You know? So guys, if you're looking into traveling, kindly consider booking with the best. Kama kawaida na stachoka kuambia, Axe Adventures wako na great, great deals and good services for anywhere on top travel. They do both international na? Na local travels. Hiyo ni mbani ambu. Jato zikona. Likona fikiria. Anyway guys, like pia nivinye, I keep telling you, si lazima you travel like right now. You can as well travel August. You can plan for December. You can plan for any time with your friends. Anza sahi kulipa pole pole. Exactly. Mm-hmm. So guys, yeah. If you remember well. Mm-hmm. If you really remember. Okay. Last time, Biko and Keshi walikuja kwetu, wakaanza kusema huu, sijui nyumba yetu inakaa aje. Walitu prank na walitupata vizuri sana. That wasn't fair. It wasn't fair. I know. So today, si ni nani, tumwa invite, wakuje dinner. Tukaambia utakuja kushoot moja, mbili, tatu, tukule dinner, so tumambia tunaangoja. Yeah. Unfortunately, tushapika. Food iko ready lakini wamekwama kwa jam. Mm-hmm. So guys, tunataka kwa prank pia au. Yeah. What are we doing? Baby, tutaka kusema. This is bad. Sawa guys. This is bad. It's bad. Keshi and Biko never ever mess with the Rui family. So guys, stay tuned. Watch what you are coming to do. You already know us. Munatujua. Guy, be quiet. You're the warning, by the way. Never try the Rui family. Anyway, guys, see you at action time. A few moments later. Guys, babe. Tunacheza na watoto wamefika. So, guys, please set up. Nataka ku set up, but before that, no? Munaonaje hizi viti hapa? They look so lovely. Huh? Munaonaje dining table? Guys, if I told you want, kama hey, Vocalize is the only place you can get this. All you have to do is get all your furniture from the best. Sindio? Vocalize! Best, yeah.
tutachachisha. Tutasema wananuka jasho. Sijui. Wakikuja tu like. Hadi wajishuku. Hadi wajishuku. Hadi mtaende ya. Many minutes later. Guys, Nirma's idea. I'm a fika packing. Team Roy family, guys, can give a like to this video, leave a comment up, and see you in a few. Guys, subscribe, please. Subscribe, go to 400,000 subscribers. Tunakaribia, tunafika. And don't forget, if you want seats, mnaonaje nyumba yetu by the way? Inakaa vizuri aje. Mnaonaje vile inakaa kwa? The transformation by the best. Ukumbuke Voke West, mwende mchukue uko seats. Mkitaka hadi kama hii, mwende tungsten bana, mchukue light kama hii. Mahali safi. Tungsten electric. Mkaa vipi? Eh? Uko hapo chini by the way, anafaa kuwa anafika sana. Ama anatuletea ma gift. Tupate tu anaingia na ma. We say we are chilling and eating dinner. No masa na. It's about to go down. Hey y'all, come look at this. I don't want peace. I want problems always. Rio? I'm not going to be able to do it.
Leo amevaa. Biko. Uko sio anavaanga tu nini? Si, amevaa sneakers. Slides. Amevaa sandals. Leo amevaa viatu. Imagine pengine ni imagine pengine ni nyinyi. Like kama ninyi mnasikia. Imeanza vile mmeingia. Ndio. Spray. Hebu try kunusa biko in case labda. Aquarius. Mimi nafeel ni jasho. You guys mnaoganga? Akina bana. Ha? Asko ba mingia inakaa weird na mjinga na viatu hamna saa mko na sando sitoni gabo hapa eh here it's bad ni kuulize mshisikia like kushisikia smell ni wow ni uncomfortable unasikia na mbona spray msikie msika muuliza at the spray ati kama ni buda na nusu hapa online leo umedeliver maji leo ukianga vizuri umedeliver maji leo ha umedeliver maji like kwa maclan definitely inatoka tu hapa. Hapa. Hebu tuaini kusimama juu na film na nini. Unajua mimi nilikuwa na shangaa. Nilikuwa na shangaa mbona leo Rio amerukaruka sana. Kwa sababu ana amani. Spray. Eh, no. Sige tu. Sige tu. Sige tu. Hapana, ni baya babe. Kwa namna madarao, mimi madarao. Eh, sio madarao na kwa mimi. Mr. Isa. Hadi. No, wait. Hadi na shuku, labda kuna kitu nimekanyaga. Nikanyaga nini? Unaona? Sikia sasa mimi. Hebu sikia biko, hebu sikia tena hiyo sauti. Hebu sikia tena. Sikia sasa. Hebu sikia. Wacha mambo yako babe. Wacha ni confirm. Sema amevaa sandals babe. Si ndio labda amekanyaga vitu huko. Amevaa sandals. Imagine pengine ni nyinyi. Rio ameenda, Rio ameenda. Sasa ndo mega spray na skin too much mazi. At least the spray was idea. Lakini viatu zenu ni safi like. Sasa mbona tunanuka hapa ndani? Sasa lazima tunanuka ama mmesha tunasema. Na jasho kidogo. Sikia wale hata jumbe. Unajua uweze sikia jumbe mekuwa na yeye. Unajua nyi wawili ni kama mmoja same smell. Sasa wewe ni kama wewe ni kama mtulete. Roho yetu tumeenda. Kwani inanuka uchafu. Mimi nakuanga na unajua just smell kwa nyumba. Tunakuanga tunanusa sana. As in vile mmeingia. Unaona dalio haiko tena mmeingia nyasi. Una mnavumilia. Mbona unaweza kaa? Mbona? Na nini msaidia? Acha cheni. Like kama ni sasa mimi nakuanga insecure kusikia una baby imagine unanuka leo. Hebu leta spray yangu. Wewe unanuka. Eh? Shem. Tuani unaweza kusema. Shemeji. Baby kuna shida. Baby unanuka aje? Kwani baby si stress? Ah baby, wende kulizo huko. Ah this is you. Wait, as in wacha ni wape kwa afya yangu. Eh, please saidie. Hata tuko na kwetu by the way, si ati tena ati. Sasa baba, take it as a stinking. Sasa hata mgeni azumzumsha hata wewe unaulize. Kwani baby, kwani unaongea? Biko tukuje huko ndani hapa hivi paka sikupitia. Keshi. Mimi shaenda kwa msera basikia harufu. Like it's bad. Si pengine ni like ni nyinyi. Hatukuwa tunasikia before kuja. That's bad. Like Mbe ndo nyinyi mnashukuru huko hivi alafu nasema. Aje, unaona it's not real nini? Imeanza venye mmeingia babe. Wapi Rio angekuwa anataruka hapa sasa? Aje basi. Hata kama angalieni sasa. Hadi Rio analala huko, Rio analala huko. Ile ni place ya drogi ile. No, mnasema hiyo kama hiyo puff, hiyo puff mlileta na? Ona hataki. Ona, ona mbona anatoroka? We. Mwana drogi. Rio. Rio. Ata. Ai, ina nuka kile kesha manage. Ani mjaliwa na mtu. Ina nuka jasho. Kwani nasoma i compliment sana kama mtu. Ama ndio maana alikuwa anakuuliza kama umedeliver maji leo kwa McLans. Labda wewe labda wakasoka kuja leo jo. Niko umetoa wapi ya sweta? Ni maandamano. Umetoa wapi ya sweta biko? Sisi sote tunashika ile ndio tunayo sweta. Uko beka bali uko beacha kwa gari kwa boot. Labda imekuwa iki ya wallahi. Boot yenyewe inanuka. Yeye ndotoa toa didi toa hiyo sweta. Haiwezi. Toa. Mbaya bwana. Lete hii. Ebu keshi, ebu ni kama, ebu sikia tena biko, just acha niweke fan kwa wewe. Wait a minute. Who are you? The best thing ni kwenda huko. Akawasha fan. At least inaweka hii kando. I think ni iko na. Adi, I has run uongo. Na sisi. Sina wambia na shuku ni sio.
kwa kiti. God have mercy upon us. Biko. Biko. Ai. We. Tumepata solution. Tulieni. Huko ni giza. Hii ni korani kwa nini kwa mkono ni nini? Guys, we pranked you. Turudi juu. Tu wapi? Ebu washa light. Ukiangalia, ukisikia gari inakaa kunika. Sasa narudi kwako. Wala it's a prank. Tulia ndio wapi. For real, I swear. I know. Adu javazeta. Javazeta. Guy, adia majishuku. Wallahi, I swear it's a revenge prank. Mlitufanyia nini by the way? Mlikuwa mnadhani tu hizo washika. Isifanye. Lakini yenyewe by the way, nikae gari iko na karu. Tunini kwa nyumba. Murina anawataka mkule. Sasa mnaja gari mnaenda wapi? Hakuna. Hebu turudi home. Mkishikwa mnashikwa. Ndiloavyo uwezi chezea ripa vile. Nikasikia kitu kidogo jinajua kesi tumewakosea. Tumewakosea aje babe? Mulifanya nini? Hata vitu zetu tuyetu tunakaa aje. Ni ukweli. Ni ukweli. Unaongea kwa hata chana na huyu azimu. Hapana. Imagine. Add. Babe, mimi nipande huko juu. Twende. Twende kesho. Babe, twende. Acha twende na babu wangu. Wallahi twendeni. Wacha hizo tuenene. Guys, sasa ni aje? Tuenene. We mdozi. Wacha kujifanya. Tuende. Come.
Pata hizo, come, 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 come. Eh, eh, najua, wewe kuja. Babe, I don't know. Hey, Pavi, how can you tell me, by the way? Ati amejam. Ati? No. Ndio, Ria na Adia na kujia. You tell me that far. Karibu. Ai, tume spray nyumba hadi nyumba za aina nuka vibaya. Iko too much hiyo spray. Sasa inafanya. Kia poa. Lakini sina nukia vizuri. Hiyo pump yako. Aje anakuja. Amepatikana. Okay, by the way. Babe, babe, imagine nafika kwa gari wanajinusa hivi. Ai, evidence nimerecord. Babe, hadi kesho hataki tena sweta. Ama ni by the way. Lakini Keshi. Keshi. Hadi kabidi ni kwa Nairobi. Niko mushago. Tulia. Ah, okay. Naja tulibaya hapa. Keshi sikia. Unaona mbona nilikuwa na shina nikisema nani kuletea pafi yako? Juu nilisikia ilikuwa tamu sana. Lakini hapa pafi gani? Msiwaambie. Kwambie. Haiwezi shinda yangu lakini. Yangu si unajua na importing. Sasa kwani hizo zimetoka United. Welcome. How was that? How did you feel? How do you feel? Yeah? How do you feel? Said you want kule. Guys. What are the nonjishana? Guys, ebu, babe, show them. I'm going to show them. Don't worry. Guys, we are eating this one and ugali. Yeah. And ugali. So lovely. So sweet. Karibuni. By the way, mumekaa sana. Ni jam. Unakasirikia nani wewe mbuzi? Mimi kwanza ndio ulikuwa unachachisha. Wewe ndio ulikuwa unachachisha wewe. Atiao atuwae washika. Maana mimi naji humble. Kwanza wewe ndio ulikuwa unachachisha. Imagine. Imagine. Mlikuwa mna ngoja mlikuwa mnaambia nani mnashuka kutoka Kelanas tunaenda LCT. Mlikuwa mnaambia nani hilo? Why between our cute LCT? No. Babe. Kwanza nikichukua na hii angle vile nyumba yetu na kasa za size smart. Si ndio? Hebu sema tena ni smart. Unajua tukusikia vizuri ile time. Haiwezi. Guy ni hivyo. Akibiko washes socks. By the way, ana nimeshangaa umevaa leo socks. Kuna baridi usiku. Mimi nashuku kuna nuka vibaya sana. It's all in the hair. It's all in the hair. Imagine kumbaya kama kuimba kujimba unanuka. Mimi ndio kasi keji, aje mimi ndio keji. Team Biko and Keji na John nyinyi mnalia nao. Angalia vile. Huyu ako njaa by the way baby. Nani? Keji. Mimi ndio kanaza kwa kwenye. Kwa nini kwa kwenye kwa kutusi? Hata amenitusi. Bado nimetusia ni buzi. Nabe kutambua. Aswe ni buzi by the way. Ben ni buzi. Sema ve. Kali aje fanya. Hello guys. Sema team. Aseme nini be? Aya, wewe ni umbo, sema huu. Sema Team Rui family. Sema ngombe. Na mu apologize. Sema ngombe, sema ni ngombe. Sema Team Rui family. Team Rui family ni ngombe. Guys! Sema ni umesema. Tuwatumu wakuja kwenu? Guys, komentini hapo Team Rui. No. Apologize. Ni Hezro na umesema ni sema hivo. Ni Hezro sema hivo. Ni Hezro na nikiuka. Unawe vile Hezro na nikiuka. Babe, sikia. Unawe vile baba alisema. Yes, apologize, like this is fine. Don't withdraw and don't apologize. Anyway, guys, watch out when... Watch out, babe, to Alicia. What's up? Thank you. I don't believe it. Bye-bye. Bye. The Rui family. The Rui family. The Rui family. Bicheke show. Tunakupatia pia ma pranks is all about
from the Rui family. Rui's family.